Leo nimekuja na suluhisho ambalo lina ushahidi mimi mwenyewe natumia mbele yako, sawa? Kama wewe unasumbuliwa na skin tag ambayo tunaita kwa lugha rahisi ya mtaani visunzua, vinakuwa vinaota sehemu mbalimbali ya mwili wako. Mwingine anakuwa amezaliwa hivyo, ama mwingine unakuta vimetokea wakati wa mimba. Sasa hii hapa mimi pia imenikuta, mimba ya huyu mtoto wangu huyo hapa, vilinitokea vingi sana, yani vingi sana huku vilitoka vingi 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 vingi. Katika kutafuta kupambana kutafuta dawa, nikawa nimepata dawa nzuri sana ambayo mimi mwenyewe nimetumia. Kwa hiyo kama na wewe ni muhanga, kimbia haraka nione. Yani ni painless na ina yani ina uhakika wa matokeo, yani haiumi cha kwanza, cha pili ha yani havichelewi kukaa ndani ya siku tatu siku nne, kimeshaanguka. Haijalishi ni kikubwa kiasi gani, haijalishi ni kidogo kiasi gani, vinatoka skin tag zozote, sijui hata tatu ukitaka unafuta. Yes. Ngoja nikuoneshe. Unajua nimeanza kabla, nimeanza kuvifuta kwanza ndo nije kwako. Unaona hizi alama nyeusi hapa? Hapa hivi. Na tena hapa zinapona. Ina maana vingine havionekani. Vilikuwa vingi sana. Nilikuwa na skin tag vingi sana. Yaani vimeota vile vina ni nani vinyama nyama vimeota. Yaani vimeotaota kila sehemu. Vilikuwa vimeota huko shingoni kote. Vinaniharibia hata uwezi kuvaa kitu cha wazi. Nilichofanya nimeanza kwanza process mwenyewe nikavimaliza, yani huku alama zimeshaisha, nadhani alama zimebaki hii hapa na hii hapa na hii hapa, ndio alama ambazo zinaonekana, ila na zenyewe zinaenda zinaisha, narudi kwenye ngozi yangu ya kawaida. Hichi ndio nilichokipendea, hii dawa ndio niliyoipendea hiyo, kwa sababu haikuachi alama ya muda mrefu, ikishapona tu unaacha. Sasa unavyopaka, unaona nimekiacha hichi hapa. Hii ni alama yangu ya kuzaliwa hii hapa. Hichi hapa ndo kikubwa, hichi hapa nimekiacha ili nikuoneshe safari nzima live na vingine. Si unaona kama kuna vitone tone vidogo vidogo hivi hapa? Ehe, ila hivi hapa vinisumbui sana, ila nilivyokuwa upande huo huku ndo kilikuwa kikubwa kama hichi hapa. Kilikuwa kikubwa kama hichi. Kwa hiyo unavyoanza process, unavyopaka, kama baada ya siku mbili utaona kama vile kuna wekundu, ila hapaumi, ila kama kuna wekundu fulani hivi. Unavyoacha kija kuanguka, inabaki alama kama hii hapa hii, alafu unaona inaenda inaisha. Sasa kidawa chenyewe ni hichi hapa, ni kizuri sana, karibu kwa kuoda kidogo tu hivi. Nataka tuanze kwenye safari hii, endana na mimi sawa? Dawa ndo hii hapa. Unatakiwa unapaka yani kwa uangalifu sana, usiende sehemu nyingine ya aina yoyote, mpaka kwenye hicho hicho kisehemu hicho. Ukipaka utaona ikiganda, ikishakauka, kuna weupe unatokea. Kishamaliza kupaka, unaona imebidi niende kwenye kioo ili niangalie kwa ukaribu zaidi. Unaona muda huo unapokipaka kama hivi, ni kinanii, kingozi, unaona kabisa kimenyong'onyea, unaona? Oh my goodness, ona kimenyong'onyea kabisa, kimenyong'onyea kabisa. Baada ya hapo, unaona inakauka hivyo. Nimepaka na hapa hivi, nimeona kuna kalibaki kidogo, nimepaka na hapa, nimepaka na hapa. Sasa twende na safari yetu. Ikishakauka hivi unapaka asubuhi na jioni, wakati wa kulala unalala nacho. Unapaka asubuhi kama unaona uko nyumbani, hauendi sehemu yoyote, unaweza ukapaka hiyo asubuhi ukakaa nacho mchana kutwa, ukaja kikikauka sana unakibandua tu, kama kinakuwa kama kimaski, unakibandua pap, unatupa. Jioni unapaka kingine tena, unapaka tena kingine, unakisha tu umepaka vya kutosha. Haya, siku ya ngapi leo? Siku ya kwanza. Haya, tunaona siku zinazofuata kikianza kukatika. Umeshakiona lakini, umekiona
Haya, tutakutana siku nyingine. Haya, naendelea kupaka na leo pia napaka tena. Kwa nakuwa napaka asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. So unaona kama kuna wekundu pale, ya ndio inavyokuwa hivyo kikipona, yani kimebaki kidogo sana. Kwa hiyo anytime kiweze kadondoka. Kirisha katika na kirisha pona, kilichobaki ni hiyo tu alama na yenyewe itaisha hata bila kupaka chochote wala kutumia kitu chochote. Haya. Haya, vile vile kuna hii hapa. Hii hapa ni kwa sababu options zote ninazo. Hii hapa ni kifaa ambacho kinatumia umeme na chenyewe pia ni painless, ila hichi hapa sasa utofauti wake ni kwamba hichi hapa kinakukatia tu muda huo huo kinakutolea tatizo. Unaona ni hichi hapa. Unaona na kina seti zake. Hii hapa ni seti zake za nani? Za utoto tu sindano. Ambapo ukitumia ukaweka kwenye umeme kwa yani kwa wewe ambao hutaki kutumia ile cream. Mimi nilichagua kutumia ile cream kwa sababu kila mtu na upendo na kipendeleo chake. Ila kwanza nilijaribu na hichi hapa hakiumi. Ila hichi hapa kina unasikia tu kama kitu kamekugusa vile. Inaviunguza hata kama ni vile vialama vya nini mnaita nini spot edging zile ama visunzua ama skin tag chochote ambacho unajua kwamba unakiita na kinakukela kwenye ngozi yako. Kwa hiyo hichi hapa chenyewe unakiunguza kwa kupitia hichi hapa. Yani unakiunguza na kama chakukatika unakiunguza tu unashangaa kinakatika papo hapo au kama kama vipi unaweza ukaweka process leo unakiunguza kidogo kesho unakiunguza tena kinakatika. Haki yani naweza nikasema kwamba nikimedhibitishwa hakina madhara. Unaona ni kapeni hakina madhara yoyote. Vile vile ni safe kutumia. Ni safe kutumia. Sunona. Na alama zinaisha. Process ni kama ile iyo ya kupaka. Alama pia utabaki nayo ila alama inaenda inaisha kutokana na siku zinavyozidi kwenda. So unajua after all kile ni kingozi. Kimetoka kwenye ngozi yako. Kwa hiyo lazima kiache kialama kama ulivyokiona kwangu alafu kinaisha. Sasa ni chaguo lako, umependa kipi? Unaweza kanicheki namba za WhatsApp hizo hapo kuweka oda yako. Sawa wapenzi wangu. Haya, tukutane tena kwenye mambo mengine. Kwa mgeni usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele. Karibuni tena.